Kwa jina la Yesu Kristo na mwenye mamlaka mbinguni, kuanzia saa hii Satan na kuamuru achia binti huyu. Haya, moto huu. Ehe, moto kwa jina la Yesu. Satan, achia. Naita nafsi yako. Satan, achia. Naongeza moto. Nakuita huko uliko. Toka. Njoo. Yes, kwa jina la Yesu. Na kutoa kwenye dimbu la ulevi. Yes, kwa jina la Yesu. Na kutoa huko leko kwenye roho za uzinzi. Na kutoka ulipo kwenye roho za uasherati. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru. Kwa mamlaka ya kimbingu. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto. Huu ni moto. Hey. Na kuita kwa jina la Yesu. Naitwa nani huyu? Anaitwa nani? Naomi, na kuita kwa jina la Yesu. Naomi, njoo. Yes. Damu ya Yesu. Naomi, njoo. Nakuita kwa jina la Yesu. Naomi, njoo. Naifungua nafsi yako. Iliunganishwa na mauti. Iliunganishwa na kuzimu. Iliunganishwa na matambiko machafu. Yes, nakuamuru sasa hivi. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Naomi, njoo kwa jina la Yesu. Yes, nyinyi mizimu mlomshikilia, ninaamuru moto huu. Huu ni moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Naomi, njoo sasa. Njoo, naita nafsi yako. Naomi, njoo kunje. Yes. Natuma malaika wanakutoa hapo ulipo. Ndio hivyo unavyotoka sasa. Ndio unatoka kwa jina la Yesu. Ndio unavyotoka kwa jina la Yesu. Yes, ndio unavyotoka. Naomi, njoo kwa jina la Yesu. Yes, ndio unatoka hivyo. Ndio unatoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, njoo. Naomi, njoo kwa mamlaka ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naongeza moto mwili mzima. Fahamu zako zirudi. Naongeza moto mwili mzima. Nashuka paka kuzimu na malaika wa vita. Yes, nakutoa kwenye kazi mbaya. Njoo, Naomi. Kwenye mashimo aliyokuweka. Njoo, Naomi. Huko uliko.
Yes, toka. Yes, toka. Toka kwenye mashimo. Toka kwenye mashimo. Toka kwenye mashimo. Toka kwenye mashimo. Toka kwenye uzinzi. Toka kwenye ukahaba. Toka kwenye ulevi. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka uko. Yes. Toka. Naongeza moto kutia masikio yako. Naongeza moto. Huu ni moto Naomi. Naongeza moto. Huu ni toka. Moto. Moto mwili mzima. Toka. Ndio moto unapita hapa. Ndio moto unapita. Toka. Ndio moto unapita. Moto.